Assalamu alaikum mtazamaji wa Mtu Online TV, karibu sana kwenye Na Nyinji Manga na Nyinji Pwani. Na leo Na Nyinji Manga tumepata bahati ya kutembelea hapa katika eneo la Miseti linalopatikana katika mkoa wa Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani. Na leo nitazungumza na Bibi Mwanashula hapa aweze kutuambia anafahamu vipi historia ya eneo hili la Miseti. Na mimi ni Amina Ali na hii ni Na Nyinji Manga na Nyinji Pwani. Karibu sana. Na mtazamaji wa Na Nyinji Manga na Nyinji Pwani, kama nilivyoweza kuambia kwamba leo tutazungumzia historia ya eneo hili la Miseti. Kuna mambo mengi sana. Karibu ungane nasi uweze kufahamu hasa Miseti kuna vitu gani. Karibu sana Bibi Mwanashula. Asante mwaya. Mie ndo Mwanashula mzee oga. Mzaliwa wa Chuno Miseti. Mtwara Mikindani. Manispaa. Mimi mzaliwa wa mji huu. Umezaliwa mwaka gani? Mwaka yu maa, lakini aniambia ni mzaliwa na 40. Kwa maana mwaka 1941. Basi Bibi Mwanashula mbi umeenda jamani, msimchukulie poa. Vipi? Wasikuchukulie poa. Kwa hivi mpaka dakika hii nilipo hapo. Na kili timamu. Sijaenda mentari. Sijui nimeingia hospitali kwenda kujifungua watoto mpaka dakika hii watoto 10. Mimi 10. 10. Na wote wamejifungua kawaida. Kawaida tu. Bila kuongezwa maji, bila kuongeza damu, bila kupasuliwa njia. We. Kwa hivi mimi Mwanashula mzaliwa wa mji huu wa Miseti. Nimepita nahangaika. Lakini mpaka kufikia kima kuzane miachi. Nimekuja kukaa Miseti. Ilikuwa mwaka gani ulipoanza kuishi hapa Miseti? Mwaka aliyekufa Kalume, Zanzibar. Aha. Mwaka niliingia hapa nilisema ndo ninafanya makazi ya kukaa kwetu. Hata mume akinioa nakaa na nyumbani. Kwa hivyo Miseti ina story nyingi. Assalamu alaikum mtazamaji wa Mtu Online TV, karibu sana kwenye Na Nyinji Manga na Nyinji Pwani. Na leo Na Nyinji Manga tumepata bahati ya kutembelea hapa katika eneo la Miseti linalopatikana katika mkoa wa Mtwara, manispaa ya Mtwara Mikindani. Na leo nitazungumza na Bibi Mwanashula hapa aweze kutuambia anafahamu vipi historia ya eneo hili la Miseti. Na mimi ni Amina Ali na hii ni Na Nyinji Manga na Nyinji Pwani. Karibu sana. Na mtazamaji wa Na Nyinji Manga na Nyinji Pwani, kama nilivyoweza kuambia kwamba leo tutazungumzia historia ya eneo hili la Miseti. Kuna mambo mengi sana. Karibu ungane nasi uweze kufahamu hasa Miseti kuna vitu gani. Karibu sana Bibi Mwanashula. Asante mwaya. Mie ndo Mwanashula mzee oga. Mzaliwa wa Chuno Miseti. Mtwara Mikindani. Manispaa. Mimi mzaliwa wa mji huu. Umezaliwa mwaka gani? Mwaka yu maa, lakini aniambia ni mzaliwa na 40. Kwa maana mwaka 1941. Basi Bibi Mwanashula mbi umeenda jamani, msimchukulie poa. Vipi? Wasikuchukulie poa. Kwa hivi mpaka dakika hii nilipo hapo. Na kili timamu. Sijaenda mentari. Sijui nimeingia hospitali kwenda kujifungua watoto mpaka dakika hii watoto 10. Mimi 10. 10. Na wote wamejifungua kawaida. Kawaida tu. Bila kuongezwa maji, bila kuongeza damu, bila kupasuliwa njia. We. Kwa hivi mimi Mwanashula mzaliwa wa mji huu wa Miseti. Nimepita nahangaika. Lakini mpaka kufikia kima kuzane miachi. Nimekuja kukaa Miseti. Ilikuwa mwaka gani ulipoanza kuishi hapa Miseti? Mwaka aliyekufa Kalume, Zanzibar. Aha. Mwaka niliingia hapa nilisema ndo ninafanya makazi ya kukaa kwetu. Hata mume akinioa nakaa na nyumbani.
Kwa hivyo miseti ina story nyingi. Na tukisema tuiongelee miseti tutashindwa sie tunaongea. Miseti tangu ilivyoanza mababu na mabibi. Mji huu ulikuwa aingii mtu asiyejulikana kusema huyu mama yake fulani. Hapa. Yaani kwa maana watu ambao walikuwa wanaishi katika hili eneo wote ni wazawa. Wazawa. Yes. Wote wazawa na unamjua mtoto huyo nyumbani kwake kule. Bibi yake au mama yake yule. Hapa mtoto wa hapa hawezi weka nguo hapo nje. Yeye akasema nakwenda kuchukua ile nguo nikavae mimi huko kwa kuiba. Atatanga miseti mzima hii. Kwake hakujui. Wala alichochukua kile ana pa kukiweka. Anacho mkononi. Miseti hiyo mababu na mabibi. Sasa mji ulikuwa bwana mmoja akiitwa Ntengedika. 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 Alikotokea sijui huyu mtu ametoka ngambo. Huyu mtu ametoka Saudi. Kwa maana yani hakuwa raia wa hapa. Hakuwa raia wa hapa. Na wanawake wake wawili. Alikuja na wake zake. Wake zake. Akafikia sehemu miseti. Kuna sehemu inaita Uyavi kule. Kwa nini mko mnaita Uyavi? Hivi Uyavi ina maana gani? Ndio na kuingizia maana ya Uyavi. Babu yule alivyoingia hapa kaona mji hauna mwenyewe. Yakajenga kule na wake zake wawili. Sasa kila akizaa watoto wake wawili wakitembea wakifika makamo. Kama kuingia eneo hili majini ataingia eneo ya mbele. Kufa. Amefanya vile kama watoto wanne ile wawili wawili. Akasema hapa panifai. Pana uchawi. Na ndio mababu wetu sisi wakachukua jina moja kwa moja. Uyavi. Yani kuna uchawi. Kuna uchawi. Watoto wa bwana yule hawaishi. Sasa bwana yule ameishi baada ya kutoka kule Uyavi akaja hapa. Palikuwa kitu unaitwa mseti. Kwa kama uko mseti mwenye mji unamseti. Mgeni. Mti mkubwa majani yake madogo. Mimi nimeaona. Yaani huo mti ndio unaitwa mseti. Ndio mseti. Huo unaitwa mseti. Ndio wakabeba jina kuacha Uyavi wakaita mseti. Aha. Upo dada? Nipo. Kwa hivi sisi tulipopata akili zetu na babu sasa na mabibi. Tuna tuambia huu mji ulikuwa na wenyewe. Hapa hivi na wala ugoni. Wewe unajua mzaliwa hapa mtoto wapo kila kitu. Wewe ukenda ukamchukua mwanamke wa nyumba ile wakakuelewa mseti. Ndugu yangu unaishi naishi kama huko kabla. Yaani mji huu ulikuwa wa amani na upenda. Sasa mpaka tulipopata sisi makamo binadamu sisi mpaka leo nilipo hapa. Miaka hiyo ndo mmetia mahesabu ndo miaka yangu. Sijalazwa hospitali kusema mimi nilikuwa hospitali, nilikuwa na ugonjwa kichaa, nilikuwa na ugonjwa wani. Hapana. Hospitali kinaona nimelazwa. Mwisho malaria mimi si mpenzi sana. Sasa bi mwana shuru. Ah, nikuulizie kitu kidogo. Na katika mji wa Miseti ni makabila gani au ni watu wa asili gani ambao walikuwa wanapatikana kwa Makonde? Eh. Si wa Makonde, wa Makonde wapo aina tatu. Kuna Makonde sisi wa Baraba wa Pwani. Kuna Makonde wa Newala. Kuna Makonde wa Mozambique. Na wote lugha zinatofautiana. Na wakiongea wao kama mimi Maraba. Siwezi nikayaweza kuyazingatia yote. Na yani kuna maneno yanapishana. Lakini kuanzia na umbu mkungu
kuendelea Sudi. Na mwana ujambo sijambo kwani wepo shikamo Malaba. Au ndo wa Malaba. Ah, wa Malaba. Na Malaba akikuongelea lugha yake sasa mkunamia sauti. Unampenda. Nimesikia jamani wa Makonde wapo aina hii. Msiwachanganye. Sikokutana na Malaba ukasema wanewala. Sikokutana na wanewala ukasema wa Mozambiki. Wapo aina tatu. Bimo na shuka tuambie leo. Ehe, tuendelee bimo na shuka. Kwa hivi ikawa mji huu umilemeka. Baada ya kutoka mzee huyo niliyemtaja mzee Tengedika kufa, na ulengo la yule bwana alikuwa mtu Tanzania yote ya hayupo mtu kama. Kwa nini? Asante sana. Huyo bwana nywele zake hazijatamba. Nywele zake kama zangu mimi hizi za kuvilingana. Kipilipili tunaita. Kipilipili na. Lakini bwana alijaliwa Mwenyezi Mungu kumpa kimo. Yule bwana alifariki. Kule Uyazi na ndio alikolala. Mpaka leo. Yule bwana watoto wake waliokuwa walikufa wanne. Hapa katoka na wawili. Kwa wale ya watoto wawili ndio ambao waliondoka. Waliondoka. Pamoja na wale wanawake. Mhm. Baada ya hapo kuondoka kwake ndio ameondokea huko sasa. Kina mababu, kina mabibi ndio sasa hivi wanaitaka ni seti kwenda captain seti. Tuendelee pale uliposema kwamba alikuwa na kimo kirefu sana. Hey. Alikuwa mrefu sana. Pima zake 7. Kwa maana futi 7. Futi 7. Hivi futi 7 bi mwana shule ni sawa sawa na urefu gani yani kwenye ukifanya mahesabu? Tano mto mpati mimi. Kwa saizi hamna hapa mwenye urefu kama wewe. Hamna. Sasa huyo mtu alikuwa mrefu sana. Sana. Sisi tuliambiwa tukumuone. Sasa nikakuongopa. Ila mababu wetu sisi walikuwa wamemuona. Waliokuwa wamemuona. Na kutupa story sisi. Na kutuonyesha alipolala. Naisa. Kwa hiyo hata wake zake pia walikuwa warefu. Au yeye tu. Wakizi kama kawaida. Ila yeye. Au kinichukua kama mie. Ila yeye. Ila yeye tu aliyekuwa. Kuinama kitu namna hii. Mpaka apige goti. Sasa na watu walikuwa wanaishi naye kwa kipindi hicho walikuwa hawamshangaa umoni kama mtu ambaye wa ajabu sana. Ilikuwa mtu wa ajabu lakini kwa Mungu hakuna ajabu. Na wakampa furaha. Kampa Uyavi akajenga. Aha. Akapewa mseti hapa akakata ule mseti, akaukata, akajenga, akafia hapo. Pale papa napo sasa hivi ni kuambieni pana nyumba iko kama ya wameweka na simenti ya kupanda. Aha. Na ni kumbukumbu ipi ambayo umeiweka ili kwa watoto wa miaka hii kwamba ukimwambia mjukuu wangu kulikuwa kuna mtu mrefu kipindi hiko hapa eneo la Miseti ataamini vipi sasa kwamba kweli huyu mtu alikuwepo? Ni kumbukumbu ipi ambayo umeiweka? Tuende Miseti tukaone ipo. Na wanapokuja kuja kuona lile kaburi. Ah, kwa kaburi lake lipo hapa hapa. Lipo hapa kwa Miseti. Lipo Miseti Uyavi. Na uzuri wake lile kaburi baada ya kuja kutizama serikali. Wakaona wakalipima. Wakalimia. Ikawa mahali safi. Sasa kulikotakiwa ilikuwa mimi waje nipe simenti. Nitafute fundi akalifanya imaya ya kudumu. Wamekuja watoto hapa kama ya shule 3. Songea, Tanga na Zanzibar wamekuja watoto hapa. Tukawapeleka. Kendo wakalipima. Ndio akaliona. Lakini huyo mtu
Hata kama wanao nasikia waliko hatujui wako wapi. Ya, kwa waliondoka kabisa. Waliondoka kabisa. Sasa yule mtu alikuwa alikomaa kuingia kwa hapa Misiri. Hapa Ibwi. Usipokuwa watu. Yaani unajulikana mchana. Mko mnatisha enzi hizi. Ikabidi kila anayekuja ukimweleza anasema alikuwaje kwa anasema hakuna kuaje wenyewe kina babu waliyemuona. Salamu aleikum alaykum salamu wanaonana kama kawaida msikitini kama kawaida. Na alikuwa ana swali kabisa. Ana swali. Muislamu. Naise. Bwana Ntengedika. Ntengedika. Na mnasema hakuwa raia wa hapa. Hakuwa raia wa hapa. Alikuja. Alikuja. Lakini hatukuwahi kuwadadaa watu tukajua ametoka wapi. Lakini kwa kuona mambo yake aliyekifanya waliyekuwa nao kina babu, yule alitoka Mozambique. Ah, ni mtu wa Mozambique. Aha. Na tukileta sasa labda kwenye jamii mambo tuliyozungumza hapa kuhusiana na miseti hizo, ili watu wananyinjimanga sasa akisema naenda kupanga miseti au naenda kujenga miseti, asiogope miseti ya leo hii hasa. Ipo vipi tofauti na hiyo ya zamani? Ile ya zamani mbali ile ilikuwa ya kikatili. Hawezi kaja mtu hapa nyayo yake ule tu akiushangaa unyayo huyu ameingia nyumba gani? Wakiuokota ndugu yangu haupo. Miseti. Kwa natisha ingi. Miseti. Wana nyingi manga wote au miseti. Miseti. Waliokuwa Lindi. Wapi wapi. Kote gulo na kukutazama. Mimi wale nawaambia miseti karibuni. Na wakiwa na hamu ya kujenga kwa mwanashuru yupo. Afu umesahau kuambia. Hivi miseti shughuli gani kubwa hasa huwa inafanyika hapa kabla hatujamaliza pale? Umesahau kuadokeza. Miseti kuna shughuli gani hasa watu wa miseti ambao huwa wanaifanya? Kulima na uvuvi. Na uvuvi. Kwa hiyo waje wale samaki. Mtoto hataki kusoma. Anapewa mtumbwi. Bari. Okay. Waje wale samaki. Enzi yetu sisi. Mkoloni ndo ameanza hapa. Sisi tulikuwa na kaka zetu na nini na nini. Lakini kina kaka wanakataa kusoma. Wanataka kwa asubuhi nyavu ziko begani. Uvali bado. Kirudi samaki kama kawa. Damdam kama wote. Kuna nyavu za damdam? Kuna mshipi wa damdam? Na kuna nyavu za samaki wanaitwa koliko. Ima na shuru najua da habari za nyavu. Mimi nataka tuje tuongelee siku nyingine. Sasa tuongee kuhusu nyavu za damdam pamoja na mshipi. Yes. Mimi nashukuru sana bibi mwanashuru. Asante sana. Na mwanashuru hapa amejia tele kama pishi ya mchele. Na nataka kusema mimi nataka nende nikatizame lile kaburi. Aje. Hamna tatizo. Hamna yani complication zozote kwamba lazima ulipie hapa fanye hivi. Ile kulipia ni hiari yako wewe. Kutoa ongela kwa wale watu wanaotunza kile kitu. Alafu panapo chafuka. Naweza akamtia mtu alio. Sogeza sogeza hapa. Kwa ile hela. Unaitwa kama umekuja. Shukrani sana bima na shuru. Asante sana. Sawa kabisa. Mimi ndo mwana shuru. Binti Yoga. Binti Yoga. Toka miseti. Sehemu gani nisiyefika? Ajui. Mimi nilipo hapa ampo nikimwambia Pakistani nimefika takata. Pakistani ulifika lini? Sio Pakistani, Pakistani bi mwanashuru. Na mbao wananje maka na nje kwa nimeweza kumsikia bi mwanashuru jamani ana story kwa sababu anakuambia amefika mpaka Pakistani. Bila shaka tumeweza kufahamu historia ya mji huu au eneo hili la miseti. Mimi na wewe tulikuwa tufahamu bwana kwamba kuna kaburi la mtu mrefu kweli kweli. Kama jua na nje manga na nje pwani kama tulivyoweza kumsikia bibi mwanashuru, ameweza kutupa historia nzima ya eneo hili la miseti ambayo pengine mimi na wewe tulikuwa hatufahamu. Karibuni sana miseti, muweze kuja kuenjoy na kujionea vitu vingi sana ambavyo vinapatikana hapa. Ulikuwa na mimi mwana nje manga, mimi na Ali, hadi hapo wakati mwingine tena. Ciao.